Eh, hey, kaka. Ndiyo, ndiyo. Mishkaki singapi ngapi? Ah, mishkaki bwana hapa. Eh. Shilingi 200. 200. Eh. Eh, kama uwe. Eh, jamani. Eh. Eh. Eh, nambi. Atari. Eh, ni kawaida yangu bwana. Kila nikuja hapa lazima azungumzie. Yani sijui nyama. Najua? Eh. Yani kondoo si kondoo, mbuzi sio mbuzi. yani tembo sio tembo, yani nasikia raza zote zote. Yani siji kwa nini wateja wakija kwenye mishikaki yangu hii? Eh. Yani wananiuliza maswali jinsi ilivyokuwa mitamu. Najua hii mishikaki mitamu ndio maana unaneneta. Ndio. Sani. Ukitaka kujua mtu jikoni yuko vizuri, muangalie afya yake. Eh. Ukimwona ana kondi, eh. Ujue yuko vizuri. Nakula tena. Eh, unakula tena? Eh. Maana yake. Eh. Yaani kifika hapa nyumbani hapa ni kutafuna mahindi na kulala. Eh. Eh, shakula mboga tayari. Eh. Ah, baba. Yaani maana mahindi ndio unga. Mahindi ndio unga eh. Maji mengi jagi zima. Ndio. Eh, unalala. Ah, sana. Ah. Ukiona unatangulizi mboga mbele. Eh, mboga mbele unga una nani? Ah, safi tu bwana. Mtanga vipi? Ah, safi. Eh, karibu bwana. Eh, biashara kanaendaje? Bwana, Mungu anasaidia alhamdulillah. Jamaa biashara yake nzuri sana. Nzuri eh? Hii mishikaki. Eh. Hata. Yaani sijawahi kuona mishikaki kama hii baba. Najua? Eh, mitamu. Hatari. Unisema hivyo. Ubwendo ubwendo. Yaani nasikia raha kwanza kwenye utosi pa kwenye miguu. Natetemeka kwa utamu wa hii mishikaki baba. Kwa hiyo biashara kanaenda vizuri. Biashara kanaenda vizuri. Yaani niende vizuri katika maulizo gani? Kwanza maisha ya watoto. Ah, wewe unasahau kweli. Kaka nifungie mishikaki 30. Make. Haya, ngoja nikupachiki kwenye ndoo. Eh, weka kwenye ndoo. Mm. Eh, patika mishikaki tu funga vizuri. Biashara kanaenda vizuri rai. Yaani inaenda vizuri katika upande gani? Wewe una kamzigo? Ah, ule mzigo. Au ngoja niishie hapa hapa. Ah, sawa. Eh, nitape tu hapa hapa. Maana naona nikina nao nyumbani watoto tena. Eh, wale watakumalizia. Maana kimepita huko kimeenda huko kikaa. Bwana, mbona unisikilizi lakini? Ah, mimi wewe kuhusu wewe kuniambia maendeleo yako wakati mimi nahangaika hapa. Wewe unadai vile? Eh. Sijui. Unajua mlefu kweli na samani yake ile simeshuka hiyo. Unajua hata moshi natamani hata uniwekee moshi ni pia ni ure. Kwa jinsi nyama zilivyo tamu. Hizi nyama ka yani ungejua. Yaani unaitwa nani? Eh? Wewe. Kule hapo ishua boy mnyama mnyamwezi kutoka kagata set. Ah, kama wewe sawa. Lakini ungejua. Eh. Eh, bwana mimi unanipa unipi? Unataka nini Mtanga? Wewe hivi. Mishikaki si kama mishikaki si achukue. Mshikaki chukua. Kama mshikaki chukua tu kaka, mimi nitalipa usijali. Ah, itakuwa bado. Bado? Eh, yani wewe ungejua. Hivi wewe hapa mtaani ushasikia nyau? Ah ah. Siski, ndio kusikia. Eh, na sasa hivi wamepoa wale nyau. Ah, hawali. Eh, sio wamepoa. Eh. Wanaliwa. Wanaliwa? Eh. Eh. Ina maana hata baba nani anawaua kila siku? Nani? Baba nani huyu? Baba mwajabu. Kwa tule paka mwenye chongo ne pia mwesikisi mwone na kauliwa? Eee. Baba mwajabu. Mwa... Aja? Aaaa! Baba mwajabu. Eh? Na mwambia ali baba mwajabu. Acha wana Mtanga bana. Eh? Mwengine unavongio unaweza kuleja matatizo kwa watu. Eh, mngoja niunganishe doti. Baba mwajabu. Buu. Ah! Eee. Eh. Paka waonekani mtani. Anaongi nini? Anaongi kujijani? Ana... Nyumbani kwake na mapanga na marungu. Eh. Yaani jiongeze, jiongeze. Alafu kuna manati. Manati za nini? Mtanga mimi sitaki unaharibu biashara, sawa? Mimi mbona kaka kwangu umeharibu bwana unilipe. Wewe kama una deni lako mimi sitaki unaharibu biashara. Mtanga, kwa hiyo nataka kuhamisha kwamba hizi nyama nazo kula ni za wapaka. Ah, sijasema nyama za mtu. Unaniambia baba mwajabu. Ajabu. Anajiwe, anapanga. Ah, baba tata mwana baba. Ah, mambo nani huo? Kwa nini? Nanisha sumu.
Hakuna nyama maru. Wewe mimi wakulisha nyama ya paka nyamaru. Sasa kwa nini nifanye hivi? Bambo. Watu wanifanye hivi kwa nini? Wewe kunioni mimi nimekuli hapa. Na maana nimeanza kula hii mishikaki mwaka mzima na konda tu. Bambo, sikani kwambie. Sikani kwambie Bambo, kwambie ukweli. Ndio. Mimi ni mbaya kuliko watu wote. Baba Mwajabu. Ai Mwajabu. Mtanga, unaona mambo unayofanya? Ah, mimi nimeongelea Baba Mwajabu. Kaka, uchafu uliko ninalisha. Nikala pa na maini. Kumbe ni apaka. Ai baba, ai. Nani akwambia apaka? Ai baba. Bani si mbunyali ai bani. Nani mbunyali? So, Baba Mwajabu. Ah, Baba Mwajabu. Mtanga, usileti matatizo bwana. Naomba huyo. Zoe sasa iko hii. Bwana, nitaitwa. Naomba uje zunguruka huyo. Utaunguzi nyama. Hata unguze nyama ya kwenda wapi? Ndio. Hii ni maji maji. Hata umage maji. Maga kachumbari. Nasikia kaka. Kaka nasikia. Kuna nini? Eh? Amini shangaa tu nani si ndugu yangu ananidai hela. Botani nyama zimeisha. Botani nyama zimeisha. Zimeisha mbuchani? Zimeisha. Eh? Una chaelewa. Kwa hiyo basi fata kuli nani? Fata vingunguti. Naa. Ah. Kama botani nyama zimeisha. Simoni. Simoni. Alafu kwa nini unikunji mimi? Wewe unanikunji mimi kwenye biashara? Mimi nilivyosikia kwamba anasema kuhusu masuala ya paka chongo si hapo, na nikajua ndio hiyo. Naona anataka kukimbia. Anakimbia. Wewe nani? Wewe Mtanga, wewe njoo. Sogea. Njoo. Sio kama naongelea Baba Mwajabu. Sogea. Ongelea Baba Mwajabu. Baba Mwajabu nani mpumbavu? Mkamata wewe.